ukija hivi. Natoka na maneno. Haina shida. Alafu kwa watu wa Tanzania hapa watu wengi atokea hapa sasa hivi hapa tunaona. Uangalia hapa. Lakini kama kile tinte tuko sikia. Unaangalia unaona jamaa kama akiamua kubeleza nikaingia hata kwenye mfuko wako ukatipia nani. Kumbe ndio kama unafanya. Wasegeni. Nani hapa? Wewe ni Bueno,